Wakazi wanaoishi katika Nyanda za juu, Kaunti ya Pokot Magharibi, sasa wanaishi kwa hofu ya hatari ya mmomonyoko wa ardhi na maporomoko kutokana na mvua inaendelea kunyesha ya El-Nino. Mvua ya El-Nino pia imesababisha usafiri kutatizika baada ya barabara nyingi kufurika maji. Hofu na taharuki imekumba wakazi katika maeneo ya milimani, kaunti ya West Pokot, wakati mvua za El Nino ikiendelea kunyesha katika eneo hilo na kuongeza wasiwasi juu ya uwezekano wa kutokea tena kwa maporomoko ya ardhi na mmomonyoko wa udongo. Maeneo ya milimani ya Lelan katika Pokot Kusini na baadhi ya sehemu za Pokot Kati sasa yanakabiliwa na mvua kubwa inayoathiri mazao mashambani na maisha ya watu. Na tumehofia kabisa hii mvua mingi kabisa imenyeshwa kwa sehemu ya Sondani. Tukiona sasa hii mnyonyoko ya ardhi ambayo ilikatika mbeleni, wakati ile ilikatika huko Nyarkulian, huko upande wa Cheptongo huko, na ilikatika inji ilikatika kwa sababu ya mvua mingi. Mvua kubwa pia imefanya barabara kukatika na kusababisha usafiri kutatizika. Hali hii imewaongezea hofu wakazi, ikizingatia historia ya maporomoko makubwa yanayoshuhudiwa katika eneo hilo mara tu mvua kubwa inaponyesha. Imezidi sana. Yaani kwa wiki moja uwezi ona mbali jinsi mbonavyo. Uwezi tazama mbali yani kilomita moja na kuenda mbele uwezi ona. Mwezi wa Machi mwaka huu, mwanamke mmoja alipoteza maisha kutokana na mafuriko ya ghafla katika eneo la Mwino, Pokot ya Kati. Mafuriko hayo pia yalisababisha uharibifu wa majengo ya shule ya sekondari ya Chemutlokotio na sehemu ya soko ya Ortum ikisombwa na mafuriko. Seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor na katibu mkuu wa wizara ya kazi Joel Arumoyang, ambao kwa sasa wapo Tapat kuthibitisha hali halisi, wamekiri kuwepo kuwa hali mbaya hewa na baridi katika milima ya Cherangany, maporomoko makubwa ya ardhi, mafuriko kama tatizo linalojitokeza mara kwa mara katika kaunti ya West Pokot. Hapo awali ilipata pigo ya mambo ya landslide ama sehemu kuporomoka wakati moja, ambapo watu wengi sana walipoteza maisha. Watu zaidi ya 60 walipoteza maisha wakati ule, na kwa hivyo tunaomba. Bridget Agola, Look Up TV. Kwingineko mtazamaji.